tunashangaa, lakini Yesu ametutoa sehemu. Tuko mahali hapa ni kwa sababu ya upendo wa Yesu. Huyu tajiri aliyekuwa naishi kwa anasa, kwa kuvaa vizuri, kwa kubadilisha wanawake, Biblia inasema akafa. Akazima moto, akakataa pilau, akakataa chips, akakataa mishikaki. Ile mitari yokuwa anazungukia na lile gari lake, hawakumuona tena, hawakumuona tena. Sikiliza nikwambie, yamkini umejisahau. Ukifa ile mitaa waliozoea kukuona hawatakuona tena. Kama unafikiri kuna fotokopi yako, kufa leo uone kama kuna foto yako. Watu wanafikiria labda wanaokufa wanaenda tu Marekani wanabadilisha mitaa. Nikakutana msomi mmoja, na si mjinga wa wapi, amesoma lakini akili hazina akili. Anasema mimi nachojua mchungaji, kwanza mwanadamu ametokana na nyani. Yani alikuwa na mkia ukaanza kukatika taratibu. Halafu akasema ya kwamba unajua mtu anapokufa anabadilisha jiji, anabadilisha mtaa, anabadilisha makao. Unajua ukienda Marekani unaweza ukamkuta. Nikamwangalia nikamcheka, nikamwambia tunao Watanzania wengi huwa wanaenda Marekani lakini hawajawahi kurudisha taarifa za kwamba kule Marekani amekutana na mtu, amekutana na Nyerere, amekutana na mtu fulani hivi. Haijawahi tokea. Sikiliza nikusitue, na bahati mbaya wamekudanganya ya kwamba ukifa kuna maombi, ukifa kuna sadaka, ukifa kuna maombi. Nataka nikwambie, umedanganyika, umedanganywa baada ya kifo. Mimi ni mchungaji, hata kama nitakuja pale na kanzu langu, takuja na msalaba mrefu, maombi yale ni sufuri. Mwambie mwenzako, wewe ni maiti inayotembea. Shitua mwenzako, mwambie ni maiti inayotembea. Sijui kama unanielewa. Aya. Lazaro aliyekuwa na kula mezani pa yule tajiri naye akafa. Biblia inasema alipokufa akapokelewa kifuani pa Ibrahimu. Unajua ni kwa nini zamani waliita kule kuzimu kifuani pa Ibrahimu? Na kulikuwa na sehemu mbili, sehemu ya chini, shimo la chini kule shimoni, halafu sehemu ya juu. Pale sehemu ya juu paliitwa kifuani pa Ibrahimu, huku chini paliitwa kuzimu. Yule tajiri alipokufa akapokelewa kuzimu, lakini yule maskini aliyekuwa anahangaika, aliyekuwa wanamcheka hapa duniani kwamba ana suruali ile ile, kwamba anadaiwa kodi ya nyumba, kwamba hanywi soda, kwamba hanywi chai, yeye alikuwa anamcha Bwana pamoja na hali yake. Alimcha Bwana pamoja na hali yake, alimcha Bwana. Huwezi ukasingizia ya kwamba natafuta pesa, nikipata pesa ninaokoka. Sikiliza nikwambie, hayuko maskini aliyedumu na utakatifu. Hakuwa na chochote, lakini alimpenda Yesu, alimpenda Mgalilaya, na huyu Mgalilaya hakumwangusha. Huyu Mgalilaya akampokea kule kifuani pa Ibrahimu. Alipokufa huyu maskini akapokelewa kule. Unajua inashangaza, huyu tajiri akaanza maombi akiwa kule shimoni, kule kuzimu, anahangaika. Akaanza maombi, alifundishwa sala. Inaonekana alikuwa ni mwanadini kama wewe. Akaanza maombi,
Ombi la kwanza anasema, Lazaro, na kuona wewe upo sehemu paraha, naomba rafiki yangu achovya ncha kidogo ya kidole chako unidondoshe ulimini nipate kuburudika. Asikia nikwambie, walioko kuzimu wanateseka, wanahangaika, wanapiga kelele, kuzimu pana tisa, kuzimu hapatamaniki. Ayayayaya, kule kuzimu watu wanalia, watu wanahangaika, ni usiku na mchana, hakuna msaada, hakuna furaha. Lazaro alikuwa ametulia mahali pale, anaburudishwa, anakula maisha. Haleluya! Baada ya maisha haya, kama ulimwamini Yesu utakula maisha. Mtu mmoja akasema, acha Yesu aje ili tuheshimiane. Akasema tena, acha ufe ili tuheshimiane, maana ukijigundua uko motoni tutaheshimiana. Na bahati mbaya maombi yako hayatakubaliwa. Yale maombi ya yule tajiri hayakumbadilisha, akabadilisha tena, akasema, kama hayo maombi yangu ya kwanza yameshindikana, basi mtume Lazaro ashuke kule nyumbani, kule duniani tulikotokea, akawaambia, ndugu zangu wako 5. Mimi sielewi kwa nini alikuwa na ndugu 5. Sijui alichagua wale matajiri fulani, ni tajiri mwenzangu, lakini tulikuwa tunalewa wote, akifa tunakutana huko. Bora ukamhubiri yeye ili asije huko. Biblia inasema wasipoamini manabii wakina Musa, hata kama mtu akatoka huko hawataamini, bado watakataa. Leo tunahubiri, unatuchungulia kwa maringo yako, kwa dharau zako. Nataka nikutangazie, siku zako zimehesabika, miaka yako imepimwa, imeonekana, imepungua. Jiandae, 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 jiandae. Nasema jiandae. Haleluya. Kisa mwenzako mwambie, mimi hajapokufa ataishi tena. Huku ndani kwa Yesu kuna maisha mapya. Unachelewa wapi? Ya dunia utayaacha. Unachelewa wapi? Nyumba yako utaiacha. Unachelewa wapi? Gorofa lako tutakutoa. Unachelewa wapi? Gari lako utaliacha. Kama umedanganywa, injili za mafuta ya upako, injili za maji hapa zipo, injili za vitambaa, injili za chumvi hapa hapana, hazipo. Hapa ni roho kwa roho, ni mbingu kwa mbingu, ni jicho kwa jicho, ni injili kwa injili. Jamani, haleluya! Ni mshipa kwa mshipa na Yesu. Unajua ukiona Yesu unashikamana naye, unapotembea umeshikamana naye, hata ukifa unakuwa salama. Kwa Yesu ni salama, kwa Yesu ni salama. Acha nitangaze kwa ujasiri, kwa Yesu ni salama. Kazi tuliobakiza wengine ni hiyo, ni hii hapa ninayoifanya sasa. Nimebakiza injili, nimekataa dhambi, nimekataa pombe, nimekataa michepuko, nimekataa mishangasi, nimekataa. Kazi nilionayo ni hii, kumtangaza Yesu. Nasema kumtangaza Yesu, nasema kumtangaza Mgalilaya. Inashangaza ulimwengu kupenda mabaya kuliko kumpenda Bwana. Hapa angekuwepo Zuchu. Nani? Zuchu. Kumbe Zuchu. Tu kwa akili tunamsema Mgalilaya anaitwa Yesu, anabadilisha, anaokoa. Jioni ya leo ukipa maisha yako yanabadilika, unakuwa kiumbe kipya.
Unakuta mwanamke anakataa kuokoka. Eti sitaki kuokoka. I know that. Yes. Sini nini? Swahili hicho nacho ni Kiingereza hicho. Watu wana makansa, watu wana mauvimbe. Duniani kuna raha gani? Nataka nikwambie hakuna raha duniani, lakini kule kwa Baba kuna raha tamu, kuna raha tele. Haleluya! Hapa watu wanateseka, wewe mwenyewe ni shahidi. Wewe ni shahidi, wewe ni shahidi. Unajua watu wamejaa mateso, wamejaa mahangaiko. Asipokuwa na minyoo hana UTI, akikosa UTI hana malaria, akikosa malaria hana mizimu ya babu yake, akikosa mizimu macho yanamsumbua, akikosa maumivu ya macho kifua kinamsumbuaga au tumbo linamsumbuaga. Huyo ndiye mwanadamu anayekataa kumpa Yesu maisha. Ikifika punguza mziki, apunguza mziki. Yesu yuko kazini. Wakati wako wa kufa, au huyo mpenzi wako, huyo mshangazi hako kamvulana hako, upendo wake utaishia ama kaburini. Unatembea kwa kuringa, unatembea kwa kuringa. Wewe ukifa, huo mwili unaenda motoni.